Okay. tunaendelea na definitions za uchumi katika definition hizi kama tulivyosema kwamba sio moja kwa definition zimebezi katika sehemu mbalimbali tukianza na hii ya kwanza ambayo inakuwa ni definition ambayo katika worth. Nasema definition on wealth ambayo imebase katika ukusanyaji wa mali katika definition hii kuna wana uchumi mbalimbali ambao wameisapoti ama wao wamedifini uchumi kutokana na wealth, ama kutokana na nini na ukusanyaji wa mali kwamba wa kwanza alikuwa ni adam smith the founder of economics huyu anajulikana kama baba wa uchumi describe it as a body of knowledge which relate to wealth yeye alielezea uchumi kama ni body of knowledge ambayo inajihusisha zaidi na nini na ukusanyaji wa mali ama unajihusisha zaidi na kujimilikisha mali according to him if a nation has a large amount of wealth kama nchi according to yeye kama nchi itakuwa ina large amount of wealth itakuwa ina kiasi kikubwa cha mali anaoamini yeye anasema it can help in achieving it betterment kwamba hiyo nchi basi itakuwa ina uwezo wa kufikia yale matarajio yake ama yale malengo yake ambayo imejiwekea endapo tu itakuwa ina kiasi kikubwa cha mali He define economics as alivyodefine sasa katika kitabu chake economics amedefine kwamba the study ama inquiry into the nature and causes of generating wealth of a nation kwamba ni mafunzo ama ni mafunzo ambayo yanaonyesha ama mtu anajifunza causes of generating wealth of a nation kwamba hili somo yeye alivyo kwamba ni somo ambalo mtu anajifunza asili asili ama causes of generating wealth ama sababu za kujenerate wealth maana za kujipatia mali ila ni katika level ya nchi ndio alivyo define katika kitabu chake hicho anasema the study of nature and causes of generating wealth ni somo ambalo linahusisha nature nafunguzia nature kwamba ni kitu cha asili ambacho kipo in reality lakini and causes of generating wealth of a nation naona kama wao walibezi kabisa katika hichi kitu ambacho kinaitwa wealth sababu za kujitafutia mali kwa ajili ya nini ya nchi lakini pia kuna mtu mwingine hapa ambaye anajulikana kama John Stuart Mill ama J.S. Mill he define economics as practical science. Ni sayansi ya vitendo alivyodefine yeye kwamba of production and distribution of wealth. Amedefine kwamba ni sayansi ya vitendo ambayo yenyewe inajihusisha na uzalishaji lakini pia na distribution na usambazaji wa nini? Wa mali. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote wamekuwa me-base katika hichi kitu ambacho kinaitwa wealth. Lakini pia according to mathers kuna mwana sans mwingine mwana sorry, mwana economics mwingine ambaye yeye amezungumza kwamba man is motivated by self interest only kwamba binadamu yeye anakuwa motivated ama anapata hamasa by self interest only yeye kama yeye akiwa na maana kwamba the desire to collect wealth never ever leave him till he goes into the grave kwamba ile tamaa ya kujikusanyia mali haiishi haachi kufanya hicho kitu mpaka pindi anapoingia kaburini kwamba binadamu yupo hivyo ina maana hata akipata leo kiasi fulani lakini hawezi kuacha kuendelea kutafuta mpaka pale ambapo atashindwa kufanya hizo kazi zake ama atakuwa ameelekea kaburini huyu ndo Mwana economics huyu ma anavyotuelezea kuhusiana na hiir nay tukiangalia anakuwa mebei katika r akionyesha umuhimu wa binadamu katika kutafuta mali okay. tuangalie criticism za hii definition kwamba kila chenye strengths, tunajua kabisa kina kwao tukiangalia katika weakness, weakness ya kwanza wealth definition kwamba anasema too much importance to wealth anasema kwamba imechukulia kwamba huu kusanyaji wa mali ama hizi mali ndio zina umuhimu zaidi anasema the definition of economics gives primary importance to wealth and secondary importance to man kwamba hii definition imechukulia kwamba mali ndio kitu cha muhimu ama cha msingi zaidi kuliko umuhimu wa binadamu imemchukulia kwamba binadamu yeye ni nini ni secondary importance ana muhimu baada tu ya mali kwanza the fact that asema ukweli ni kwamba the study of man is more important than study of wealth kwamba study of man binadamu yeye kwamba is more important ni muhimu zaidi kuliko Wes, wakaja kumkosoa kama hivyo. Wakasema yeye au wao au, au wana, wana uchumi walibezi kwamba wakaona kwamba Wes yenyewe ndio ina umuhimu zaidi kuliko binadamu. Kwa hiyo wao walikuja kumkosoa ama wana economics wengine wakaja wakakosoa hichi kitu wakasema kwamba si kweli kwamba binadamu yeye ndio ana muhimu zaidi kuliko mali. Lakini criticism namba mbili wakaja wakasema narrowing the meaning of wealth wameinaru sema wameinaru kwa, ma, kwa maana kwamba maana ya wealth imefinywa yani kwamba hawajaelezea kiundani anasema the word wealth includes only material goods kwa wao walivyo kutokana na hii wealth wamehusisha material things ama material goods tukisema material goods kwamba ni vile vitu ambavyo vinaonekana na vinashikika ndio wao walivyosema kuhusiana na wealth such as chair book pen etc Yani ni vile vitu ambayo vinaonekana kama vile kiti meza lafeni chatu hizi nyingine nyingine Yani ni zile mali ambazo zinaonekana kwa macho anaendelea teachers kwamba haijaangalia kwamba kuna service nyingine kama za udaktari walimu pia ambao zinapelekea katika ujiku, mtu anaweza kajikusanyia nini mali kupitia hizo services lakini wao katika maana ya walihusisha tu vitu ambavyo ama vitu ambavyo vinaonekana tu ambavyo vinajulikana kama material goods tukiendelea tena hapa na hii criticism number th hii inazungumzia concept of economic money kiangalia anasema according to wealth definitions according to hizo definition ambazo zimebase katika wealth anasema man works only for his interest social interest is ignored walivyokuja kumkosoa tena ama kuwakosoa tena hawa watu hawa wana uchumi wa mwanzo ambao walibase katika wealth wamesema kwamba binadamu huwa anafanya kazi yeye kama yeye anafanya kazi kwa manufaa yake mwenyewe kutokana na definition inavyoonyesha kwamba binadamu anafanya kazi kwa manufaa yake yeye mwenyewe na alafu wame hichi kitu ambacho kinaitwa social interest ila kwa manufaa ya jamii afanyi kazi kwa ajili hiyo hiyo ndo concept of economic man kwamba kwa definition zao wao zilivo base kwamba huyu binadamu yeye inabidi afanye kazi kwa ajili ya kujitajirisha ama kujinufaisha peke yake kwa hiyo wamesahau kwamba binadamu huyu huyu anaweza akafanya kazi kwa ajili ya manufaa ya jamii kusaidia jamii kiangalia criticism namba nne anasema no mention of mans welfare haijaonyesha kuhusiana na nini welfare ya mtu haijazungumzia kitu ambacho kinaitwa welfare anasema the wealth definition ignore the importance of man's hii imeignore hichi kitu kabisa haijazungumzia welfare ya mtu worth is not be all and the end of human activity kwamba wealth ukishapata mali wewe hauwezi ukawa kwama ndo ushamaliza kila kitu ikiwa huna welfare unaweza ukawa na mali lakini hizo mali zako usizitumie vile ipasavyo ama katika ile welfare ambayo inahitajika mtu anatarajia kwamba endapo tapata mali uzitumie katika mazingira mazuri lakini kama hakuna welfare kwa maana hapa anasema wewe kama umepata mali kila kitu hakuna ndokla kit anasema kwamba hawajazungumzia welfare wo walikosoa tena kwa design hiyo lakini pia katika hii criticism namba 5 anasema it does not study means haijazungumzia kitu ambacho kinaitwa means anasema the definitions of economics lay emphasis on the earning of wealth as an end in itself kwamba yenyewe imeona katika wealth ndio mwisho wa kila kitu they ignore the means which are scarce for the earning of wealth wamesahau kama kuna hizi means means zenyewe hizi ni zile resources ambazo zinatumika katika kutafuta hizo mali hiyo wao wali hichi kitu kwamba wakaona zitakuwa zipo tu wakati hawajui kwamba zenyewe niskas. ama hizo ambazo zinatumika katika kutafuta hizo mali zenyewe niskas. zipo chache haziwezi kupatikana hiyo hicho kitu wao wali ignore, wakashumu kwamba hivyo vitu vipo available. Wakasema, it does not study means kwamba haijahusisha hizo scarce resources hizo zilikuwa ni criticisms ambazo wanauchumi wamekosoa hizo definition za hawa wanauchumi wa mwanzo ambao wamefuata au ambao wameanza ambao akina ambao kuna huyo J -J -S alafu na huyo mwenzie ambaye ni ten tukaangalie definition nyingine ambayo ni definition ambayo itakuwa imebase katika welfare